Niliweza kuona moshi nikiwa karibu mita 200 kutoka mahali moto umekuwa, na nikachukua jukumu la kuja mbio kuweza kujua nini kinafanyika. Nilipofika hapa nilipata moto kweli umeshakuwa mkubwa kabisa. Nilipofika zimamoto wako wamewasili, lakini walichukua muda mfupi kabisa kuweza kufika, na tukaanza kungangana na huo moto. Tumeweza kukabiliana nao hadi tukaweza kuuzima, lakini umeacha moto huo umeweza kuteketeza nyumba karibu nyumba 100. Na moto ilianzia kwa nyumba nyingine pale ya mama, alikuwa ametoka akaenda kazi. Sasa moshi ikatokea, watu wakapiga nduru, tukatoa maji tukaanza kuzima. Tukashindwa, gari ya moto ikakuja. Sasa ile ilikuwa ikajaribu kuzima, lakini moto ukasindikana. Kwa hivyo kila mtu amechomekewa na kila kitu. Ni nini kilisababisha moto? Moto hata ijulikani ni nini, sababu nyumba ilikuwa imefungwa mahali moto ilitoka. Na takriban ni nyumba ngapi zimeungua? Karibu 100. Tofauti na nyumba, kuna biashara ndani? Ah, biashara kuna. Ni residence ya watu. 40. Chanzo cha moto? Chanzo cha moto hadi sasa tuwezi kujua ni kipi, lakini tunaweza sema kwamba labda kuna mtu aliacha moto ndani ya nyumba, ama stima ama gesi, lakini hatuwezi kabisa kusema ni nini kimesababisha moto huo. Kijiji ambacho kimeungua kinajulikana kama Sokomoko, ambacho kiko mkabala na shule ya St. Veronica katika mtaa wa South B. Saa hizi mna mipango gani, na kuna kiongozi wa siasa alifika hapa kuwafariji watu? Hadi hivi sasa hakuna kiongozi wa kisiasa ambaye ameweza kufika hapa. Tumeona tu administration, tumemwona chifu, tumemwona DO na wazee wa kijiji. Hatujaweza kumwona kiongozi wote wa kisiasa ambaye amefika mahali hapa. Wewe ni kiongozi wa vijana. Taswira yangu naona kuna msongamano wa manyumba na hakuna barabara. Je, kauli yako ni ipi? Unajua, kusema ukweli, kile kinafanya tunakuwa na msongamano wa manyumba ni hali ya maisha. Kila mtu anajaribu kutafuta nafasi ya kuwekelea kichwa. Sasa hawa ndio wale wanaitwa real hustlers. Wale hustlers wenyewe ambao wako ground. Na moja na nusu. Sasa tuamuka hivi, mwote meanza tu, ujumoto pia walikuja, lakini wamejaribu wakashindwa. Sasa hata paka sahi tunasima na atuna vile tunaweza saidika. Serikali kama naweza atusaidie. Wewe umechomekewa na nini? Si mimi nimechomeka kwa nyumba zangu zote. Niko na nyumba 8, zote zimeenda zote. Majirani zote zangu zote zimechomeka yote. Hakuna kitu nimeokoa, vile nimesimama hivi niko tu hivyo. Umekaa hapa kwa muda mgani? Mimi nimekaa kutoka 2007 mpaka saa hizi. Na nini imeanzisha moto? Si atujui, imetoka huko chini. Tujuzi naona tumu watu wanasema moto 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 moto. Kutoka hivi tumechanganyikiwa, hata hakuna kitu tumesaidika. Kuna kiongozi wa siasa amekuja hapa? Hatujaona mtu yote. 2-1. Naitwa Rodriguez Lunalo Mulindi. Nikiwa kiongozi wa vijana katika wadi ndogo ya Nairobi South. Niliweza kuona moshi nikiwa karibu mita 200 kutoka mahali moto umekuwa, na nikachukua jukumu la kuja mbio kuweza kujua nini kinafanyika. Nilipofika hapa nilipata moto kweli umeshakuwa mkubwa kabisa. Nilipofika zimamoto wako wamewasili, lakini walichukua muda mfupi kabisa kuweza kufika, na tukaanza kungangana na huo moto. Tumeweza kukabiliana nao hadi tukaweza kuuzima, lakini umeacha moto huo umeweza kuteketeza nyumba karibu nyumba 140. Chanzo cha moto? Chanzo cha moto hadi sasa tuwezi kujua ni kipi, lakini tunaweza sema kwamba labda kuna mtu aliacha moto ndani ya nyumba, ama stima ama gesi, lakini hatuwezi kabisa kusema ni nini kimesababisha moto huo. Kijiji ambacho kimeungua kinajulikana kama Sokomoko, ambacho kiko mkabala na shule ya St. Veronica katika mtaa wa South B. Saa hizi mna mipango gani, na kuna kiongozi wa siasa alifika hapa kuwafariji watu? Hadi hivi sasa hakuna kiongozi wa kisiasa ambaye ameweza kufika hapa. Tumeona tu administration, tumemwona chifu, tumemwona DO na wazee wa kijiji. Hatujaweza kumwona kiongozi wote wa kisiasa ambaye amefika mahali hapa. Wewe ni kiongozi wa vijana. Taswira yangu naona kuna msongamano wa manyumba na hakuna barabara. Je, kauli yako ni ipi?
Unajua kusema ukweli, kile kinafanya tunakuwa na msongamano wa manyumba ni hali ya maisha. Kila mtu anajaribu kutafuta nafasi ya kuwekelea kichwa. Sasa hawa ndio wale wanaitwa real hustlers. Wale hustlers wenyewe ambao wako ground.